Haya, nashukuru sana wananchi kwa kuweza kunipea nafasi. Mimi kama chifu wa area hii, hii kitu imenikazisha sana vibaya. Inaweza kuwa aje mwananchi uweza kufunga ng'ombe hapa kwa barabara, unaona watu wanapita hapa kwa barabara unafunga ng'ombe hapa? Eh? Yeah? Hadi tendo lenyewe liweza kufanyika hapa. Watu wanafunga ng'ombe hapa kwa barabara hadi imeweza kugonga huyo mtu vibaya sana. Hadi kuna mwananchi aliweza kushuhudia hiyo ikimgonga hapa vibaya sana. Sasa kuanzia leo sitaki mtu yeyote afunge ng'ombe kwa barabara. Ng'ombe hata sifai kufunga kwa barabara. Sasa ona imeumiza huyu vibaya sana. Yeah? Hata wewe unamwambia mwenye aliumia, Mungu aweze kumsaidia atapona. Na hii tabia ya kufunga ng'ombe, ng'ombe kufugia kwa nyumba. Kama una mahali pa kufungia ng'ombe, uza. Hata waisina mengi. Asanteni kwa kunipea nafasi. Hii tabia ikome. Ikome kwa kijiji changu, sitaki kuona hii tabia. Haya.